Kenya kuna matata, ndio tulia afande. Afande sisi tunachangaa sana, tuna baba alikuwa hapa tunapojuka pua. Tunauliza corona iko Kenya ama hakuna? Kama unajua corona iko afande, patia ndonga kwa rosa. Tulia hivyo hivyo afande. Tulia hivyo, nimesema tulia. Kama unapenda amani, tulia. Tutakula risasi sasa, wewe unacheza na serikali. Kama unapenda amani katika nchi yetu ya Kenya, iko imesimama ama imekaa? Lala chini mara moja ufue barakoa. Attention! Kenya hakuna matata, ndio. Kama serikali imetoa katiba mpya lazima tukubali. Tufanye kazi kwa tuendeleze nchi, nchi ionekane mchina pia tumlipe. Simama juu afande, angalia kamera mbele hapa. Hapa mbele afande haraka haraka. Sili sign wewe. Bro, mbaya. Leta mkono tutoe heshima tuonekane pamoja. Tuonekane kwa pamoja na serikali hapo. Maji. Kenya hakuna matata. Salute! Right hand kama serikali iko ready hapo. Itatumia AK eh. Left hand hapo. Hii nyingine. Inua mguu juu. Hebu songa mbele hapa afande. Songea mbele. Kati kazi hapo. Left hand hapo. Wametoka paredi, wameingia operation, wamekupata usiku wakati wa kafu. Wanakwambia kijana kuja hapo, unakwenda wapi? Mpatie ndonga kwa roho safi hapo. Sio mimi ni serikali. Gonga mkono. Gonga mkono vizuri. Bangili kwa mkono. Left hand hapo. Gonga mkono. Nyonyo kwa mwili unaenda kwa lente. High five right hand hapo. Left hand mguu hapo. Wewe ni mwalimu, gonga mguu tafadhali. Angalia kazi yako afande. Haraka haraka. Ama tutumie AK. Leta mkono tufunge. In Kenya hakuna matata. Tulia namna hiyo hiyo. Tulia namna hiyo hiyo. Amani sana Mombasa, salama iko sawa. Nairobi iko sawa. Hapa tukonyani kwa mzee wa mtaa. Usalama umemarika. Kama umekosekana, serikali inaingia kati kuleta amani. Wanakuja kama wamejihami. Attention! Kenya kuna matata. AK-47. Nani alikuwa analeta shida hapa? Wewe ndio unasumbua serikali. Lala chini mara moja ama kula risasi. Wewe unacheza na serikali. In Kenya hakuna matata. One position, two position, three position. Simama juu angalia kamera mbele afande tumalize. Nimesema nini? Simama juu angalia kamera mbele. Wewe bali kwako roho safi. Afande mimi na wewe sio boss. Wewe una talent na mimi na talent. Wakati huu wakati wa corona time. Ndugu zangu, kama mko hapa mjavaa barakoa, serikali kuashika lienda Mungu wenu. Mimi na wewe hatuna ajira. Kama unataka tupate something